tumefanya utafiti wetu, biashara hizi hususan hizi ndogo ndogo ambazo kwamba ziko katika Mombasa, haya maduka madogo madogo, takriban 1030, na kuna wengi ambao kwa muda wa ile corona watu walikuwa wamefunga biashara, watu walikuwa hawajalipa. Kwa hivyo tumeamua, kama nilivyotoa uamuzi ya zile biashara ambazo kwamba zilikuwa ziko kwa upande wa soko, zile idadi za kulipwa katika wakati ule tutazitoa katika hesabu ili kuwawezesha watu waweze kulipa kuanzia sasa. Lakini pia katika hali hiyo hiyo, utafiti umeonesha ya kwa wale wa mwaka huu, hata kama idadi imepanda, lakini kuna wengi ambao wameamua kutoweza kulipa. Na kama kaunti ya Mombasa, msemo wetu ni kwa lazima tuweze kujisimamia na kujitegemea. Mpato ama mgao tunaupata kutoka kwa serikali kuu haulingani hata kidogo na la kwanza. La pili, tunaambiwa ya kwa lazima tujisimamia. Sasa tumepunguza idadi ya kuweza kulipwa na wale wenye kufaa kulipa leseni hizi za biashara. Kwa hivyo kwanza tunasamehe penalty zote na hesabu zile ambao kwamba zilikuwa ni wakati wa COVID. Pili, ni lazima kila mmoja achukue jukumu lake, hususan sasa ambapo kwamba tumeweza kuzipunguza, ili ilani hii isionekane ya kwa mtu yoyote anaweza kuanza kugota mlango. Iwe ni mtu ambaye atakuwa ni tapeli ama ni mtu ambaye atakuwa ni mfanyakazi wa serikali ya county, lakini badili kuweko katika department ile anafaa kuweko, anaamua kwa kichwa chake kuingia mitaani kufanya mambo bila ya kupatiwa idhini na ofisi. Tumeweza kutoa hii stakabadhi ama identification. Hii identification hapa kwanza, hata kama ni kadi ya kawaida, lakini hii kuna hii QR code. Wewe mtu akija kwako, utachukua hii simu yako, uilekeze kamera kwa hii QR code, na pale pale itaweza kukupatia notification ama tahadhari ya kwa mtu fulani ni kweli mfanyakazi wa county na anafanya kazi katika department ya revenue. Kwa hivyo kama ni mtu ambaye kwamba hauhusiani, itakuwa ama mtu ni tapeli, italeta mambo mengine. Pili, hata yule ambaye kwamba ni wa county akienda katika duka la watu, yule mwenye duka akiweza kuscan hii, ofisi department itaweza kujua ya kwa mtu fulani alienda sehemu fulani, ili aulizwe ulienda kufanya nini na kama hujatumwa. Hayo tuta deal nayo mambo internally. Kwa hivyo hao ni mambo mawili. Ya kwanza tume samehe lile deni wakati wa corona. Pili, mambo ya penalty zote pia nimeweza kutoa amri ziweze kutolewa. Na wakati ule ule kutakuwa na campaign by the revenue team, watazunguka ward by ward, ili ni lazima tuweze kujitegemea. Na pia isiwe ya kwa kuna wengine wanalipa na wengine hawalipi, hususan katika wakati ambao hizi leseni kwa biashara zote ndogo ndogo tumezi punguza. Na watakaozunguka watazunguka na stakabadhi zao. Kwa hivyo kama wewe ni tapeli, pengine ujaribu kutapeli system nzima, manake hii itakuwa na QR code. Ukipiga scan na kamera yako, itakuonesha kwa kweli huyu mtu ni mfanyakazi wa department fulani katika serikali ya county na yuko katika revenue. Na wakati naendelea na masala hayo, pia kuambia ya kwa tumekuwa na crackdown, na hususan kwa sababu vilio vimekuwa ni vingi sana na hizi baa za kiholela holela.
na department tayari imepeana notification ba ambazo kwamba tayari washapatiwa notification wafunge. Huwezi kuwa na ba kisha unaamua ya kuwa we convert into a nightclub. And I think the notification zile zimetolewa, department ishapeana karibu 50 for closure. So wanahabari mukiona ya kuwa kuna zile ambazo wamepatiwa closure na hawasikii, yani very soon mutakuja kuona ya kuwa watu wanatiliwa kufuli kwa usiku. We will have order in this county.